mwenzako yuko wapi? Ndio nakwenda mimi na vitu vingi vya kufanya unajua. Wanakuja anko, wanakaribia. Sawa. Kuanzia saa 7 mpaka saa hivi saa 9 inaenda saa 10. Tunamsubiri mtu mmoja tu. Anajikuta nani yeye? Wanakuja. Wako hapo mimi nimeongelea nimewaelekeza wanakuja. Sasa leo tu siku ya utambulisho, mtu anakuja namna hii lani. Hiyo siku ya kuoa. Tunamsubiri mtu siku 3 hapa katika ndoa siku moja. Sifanye hivyo bwana. Karibu. Haa? Hebu, mlete kiti mwazia. Ah. Weka lete kisu. Mili mna hiyo kisu wapu? Kalete kisu. Ah. Vipi hali? Safi, karibu. Sogea hapa kifulini. Lamba. Au ni nani? Lamba. Nikate. Haa? Sara, mwizi wa matumiaka. Haa? Nasikia nyimbo mauzo yameongezeka. Viwazi mchere huko YouTube. Ila pididi. Ilo gauni nilia nilia kununulia. So mchina Uturuki. Nilianua matatu mamdogo moja kaniomba. Nilikuja na Kigoma, mmesikia? Wakaanza kuimba minyimbo yao. Mtu mzima mtoto, mtu mzima mtoto. Wazimu wangu kinipanda na nguo ntavua. Mami, na nguwame. Kareleni. Ila ila au nimewapa. Mere. Mere. Hivyo liniambia wanakuja au anakuja? Na chindo haa, wakigoma. Wakigoma, wana wapiga ngoma. Wamechanga mngono watakuja kuongea upumbavu hapa. Ngambia kera alia, wameondoka. Vipi hotelini? Haa? Nani? Nani yake? Uwe hapa ni anti yangu na uwe hapo ni anko wangu. Yani shangazi na mjomba. Haa, anti nashukuru kufaa. Vipi? Umemwona? Umemlea aje? Maria. Haa, tula. Hivi kwenye nyumba yangu, nafundishwa jinsi ya kulea watoto. Mke wangu, hii ndio adabu gani naonyeshwa mimi? Umekuja kujitambulisha we baba, ama umekuja kujionyesha? Haya ndo mazala kulazimisha watoto wa kike waolewe. Kila siku ulikuwa unamwambia Mary, olewa olewa, nae unakaa nini nyumbani umeshakuwa mtu mzima? Haya mtu kapata. Kula chuma hicho. Wewe, cha mtu uliwa na kutu, kutu uliwa na mtu. Chuma bibi yako. Steve. Kuwa basi mtaratibu kwanza. Itakuwa vyema. Ila najizuia nashindwa. Sasa hata kama ndoko ya kujitafuta, kujitafuta kwenye ndo huku. Hivi.
Keni. Kidala meke washafika? Umesikia? Mimi sipo mkuranga bwana, mimi nipo tu. Hebu kata hiyo simu kwanza. Na? Kata hiyo simu. Kata simu. Mele. Ili jambo nilikuwa nina modi nalo, lakini muda unavyozidi kwenda, naona uvumilivu wangu unaelekea kunishinda. Steve. Wewe maisha sasa hivi. Ha? Mtu kama ana hela tu anaweza kufanya chochote. Unafanya kazi gani? Yaani wewe ndio tukuulize unajishughulisha na nini? Ha? Mele. Pia ikutoshi kulia shisha. Unifanyia surprise. Haikutoshi kulia shisha. Ili jambo nilikuwa nina modi nalo sana. Lakini muda unavyozidi kwenda, naona kabisa uvumilivu wangu unaelekea mwishoni. Maria. Abe. Hivi ni kosa gani ambalo mimi nimekufanyia wewe mpaka nafikia hatua na kuja kuzalilika katika boma langu? Haya ndo malezi ambayo mimi nimekupa? Hapana. Kanavyojitetea sasa utafikiri labda kamekosea. Umeua mtu wewe. Wewe umeua mtu. Acha watu kama roho ya umaskini na wanyemelea, ni hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo inavyokuaga. Umesikia? Ngoja, usiniangalie. Umesikia? Ngoja. Angoja, nakwambia hivyo unajua kwa sababu gani? Kuna rafiki yangu mmoja hivi yuko Mbagala. Ha? Kiburugwa pale, anaitwa Hamadi Kijicho. Alikuwa na kadogo kake kadogo fupi hivi, kana na wama yangu, kana gubu, kila kitu kidogo. Ndio maana kakaoti nywele. Nishaanza kupata picha wewe, niache bwana. Nishaanza kupata picha. Ndio maana hata huyu ni hivyo hivyo. Nywele hana. Acha gubu we baba wewe, unanitumia message naye ndo wale. Kwani chime chenye kuvumilia hapa nini? Mpaka mnataka mtukanwe. Kuvumilia. Chime cha vipi? Maria. Simhitaji huyu. Ninasema simtaki. Ni matunda hapo nataka. Unatechukua mkungu. Hebu toa uchafu wako. Ya, katupo unajua umetoka wapi? Ha? Ifakara unakwambia. Wewe huyu hazijui akili zangu. Anagusa kwenye moyo wangu. Anasema mwenyeji mgeni njoo, mwenyeji apone. Hapa mwenyeji ni mgeni nimekuja na mwenyeji apone. Wana nina matunda hata nakula mwenyewe. Wapi? Kwa kuogopa watu. Umesikia wewe, jiamini. Confidence ndio humweka mtu huru. Umesikia? Muulize huyu kama unabisha. Chukua tunda ule wewe. Daka, mpe. Hivi nye mnachezea epo. Ili tunda mnalijua vizuri nye. Chezeni hivyo hivyo. Huh? Ndaro angewaona mnachezea tunda. Nimeyala mpaka utumbo wewe nye. Unasema hii, acha tamaa sasa. Utajinyea. Mere, simtaki huyu mtu nyumbani kwangu. Wewe unaenda wapi wewe? Unaenda wapi sijamaliza kuongea? Ah, kumbe una adabu ndio ulivyofunzwa. Mimi nilimwagiza huyo, nikamwambia nenda pale. Jifanye kama sina hata 100. Usitaje miradi yangu, usiseme kama nina nyumba nyumbani. Sasa ushamharibia ndugu yako. Sitamuoa. Wewe naongea naangalia chini. Ndio maana hujaolewa wewe. Unafikiri utapata wa kukuoa kama ni jeuri hivyo na mizura hiyo imekofia? Unakunywa bangi? Mshakosa sasa. Nitani kununulie simu ya kutachi. Bas. Ama tunda mtakula, mimi naondoka. Sina story tena zingine. Wewe hamna mwenye jana ya matunda. Usinioshe kidole. Wewe. Wewe. Namba
usiingie katika nyumba yangu afu kuja kujifanya unataka kuongoza. Fanya kwa nyumba yetu. Wewe unijua. Inuka. Acha acha. Acha nipige. Piga hela yako, piga hela yako. Inuka. Tok tok tok. Acha kunipiga. Jinga.